Iwe taule umfa wekela kuno. Taule umfa wekela. Era yuwa wachiwa koro iwe. Wika wera kwa kuno we mwana wan satos. Son of satos. Wika wera kwa kuno we. Clear. Pito. Uye mku senda chikorwe chiye chikuru korwe uye babuni gorila. Mwane ni utuma tanda. Eh? Utuma tanda shuwa kwa tini wati kazinga yaba na jemima na bashi jemimo. Tulea ingi na munga ndo. Ara. Tulea ingi romo. Chito tuku tikuwa tibale tupiku la chengu. End out. Ingi romo. Vangena nongena. Ndiye chinenge sabana kusakwa tiliwa cha manage. Ungo ngala vivana visi lizava kudia panyumu. Chizaka kuonani na enda. Ladies and gentlemen, my name is Cosmas Ngandwe, and to some of you that thought I can't speak English, shame on you. You're watching JQ TV.